Umekapindua fulani hivi eh? Kwani tuachane na wewe? Mbona uko hivi mama? Ah, mimi bwana mimi nishachoka. Jana nimelala njaa. Tena leo asubuhi mpaka saa hizi sijakula na hii saa 6 ngoma hii. Mimi nimechoka maisha haya mzee. Ah, mama Mungu anasaidia lakini usijali mama. Nisijali nini? Mimi nimechoka. Kila siku ziki mimi nishachoka. Hai. Basi mama, mimi mwanzo nimepata kazi na nataka nikwambie hilo. Eh? Eh mama. Umepata kazi? Umepata kazi. Nashukuru. Yaani najua hizi shida zote zitanisha. Maana nimechoka ndugu yangu kila siku nanukaziki mtoto wa watu sijui kijola sijui kidera. Sasa hayo mama nikwambie hayo yote ni 9. Kumbe sasa. Unajua nimepata kazi wapi? Balesa bana. Kwa Balesa? Kwa Balesa huyu unamjua wewe mmiliki wa Azam. Azam TV? Azam TV mtu. Mmiliki wa Azam. Siamini. Sasa nakwambia. Kitengo gani babangu? Sasa hapa mume wako mwenyewe. Nakula lile deni langu lile. Au sasa zangu juzi za ukwaje? Nini wewe? Lione hili. Sasa nini sasa? Sasa bora kwa maji ya kandoro. Kumbe.